Salamu alaikum, Abia's Kitchen. Leo ninawaonesha jinsi ya kufirai hii beans. Mwanzo unawasha moto. Tuweke beans ndani. Kwanza imeosha mzuri. Baada ya kuosha mzuri, ndio na fry. Nimeweka tatu kwenye fry. Alafu nimeona hapa. Sasa pia inafaa ikae kama dakika tano. Nafunika. Chamuke kidogo. Alafu maji ishe. Itakuwa imeiva.
Ndio kwa kirisa unatumia kila siku unatumia kidogo ukijiwekea kwa mboga yako. Kwa sababu hivi haraka unatayarisha saa hii ndio. Uweke kwa kirisa. Kila siku unachukua kiasi tayari na kutosha. Uweke kwa mboga yako kama ni pilau. Uweke ndani. Inshallah. Nimalizana. Usisahau kusubscribe channel yetu. Kwaherini. Inshallah. Na salama.